Se llama María, se llama Silva. Carro, nena mwa di manga in ngaina kamweke ne sana imuchobea. Ngamwe muga di mwane wenyu o. Yvonne, Caro. Awa amebarikiwa. Mwate ya niya undo mosia itwe nenyu. Yvonne. Kila mtu atulie, sio aducheze hapa. Wapi Nduru? Hao ni watoto wa Jacinda na Joseph. Hawa ni watoto wa Jacinda na Joseph. Basi watu ndugu zake na dada zake kupitia kwa Jacinda na Joseph sasa watapokea baraka. Anaendelea na kubariki watoto wake kupitia kwa Jacinda na Joseph. Lazima baraka inunuliwe. Wanaendelea na kubarikiwa jamii familia hii. Ndio sika na musi waka senge la pewe. Musi ungeo nare wakia dimokianu. Na nituende. Mondo abaka amelo ni kanamelo make masalubiria kiadimo. Oyo ndio atapokea baraka vizuri kwa sababu zatoka kwa moyo. Osuni wao kuiko sakiadimo naweza nundu chume tengoni. Uka mama kila uwe kawe. Bana kubariki sana. Umepokea kutoka moyoni. Wengine hawajui. Sasa. Sasa. We ndo umeheba kakiadi moe. Sawa. No ati alato sete. Ebi ndo yonde lo kwa adimwa ili wa serious.
Mtumishi wa Mungu amesema Esau miaka yake yote alilea msituni akitafuta chakula cha baba. Kwa hivyo hatuchezi mbali, tuko serious. Amen. Wapi ndugu?